Mohamed Hussein Zimbwe kaenda kuisaidia Simba. Manake kama ni goli lilikuwa lishazama kimiani tayari, lakini kaenda kumforce mwamuzi kusema kwamba wachezaji wa Simba waache upumbavu. Ni kweli wameshaacha upumbavu. Saluti kwenu. Captain, nilikwambia wewe ni captain na nguvu ya kupush, na Simba ni timu kubwa. Nenda chochote kile, hata kama akijatokea wewe nenda kakipushi, madam kinaweza kukuongezea chochote. Waambie kuna kitu hakijaonekana hapa, tunataka kionekane. Mwisho wa siku ni vile ambavyo Simba wameenda kufanya na wameenda kwenye hatua nyingine. Mimi nimefurahi kwa hiyo, kwa sababu pia naenda kupeleka somo kwenye maeneo mengine. Nafahamu hata Stellenbosch wenyewe walipata nafasi ambayo walienda kuishadadia kwamba ikaangalia kwenye VAR. Utakuwa unakumbuka penalty ambayo Simba angenufaika kupitia Kibu Dennis, lakini wao wakaenda kumwalasi mwamuzi kwamba tunataka mkaangalie. Na kweli mwamuzi kaenda kuangalia. Mimi binafsi ilikuwa penalty, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa na pushi imewasaidia, na goli na penalty haikutengwa. Lakini ni kweli tumeona matukio mawili ambayo yameisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine kuepukana na kikombe kigumu na kizito sana ambacho pengine Simba, umeelewa, pengine Simba sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengia kwenye mikojo ya penalty, Simba ametolewa. Lakini kwa msaada wa kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe kaenda kuisaidia Simba. Manake kama ni goli lilikuwa lishazama kimiani tayari, lakini kaenda kumforce mwamuzi. Ukiniambia kwamba yale alikuwa ameona kama ilikuwa offside, itakuwa ni uongo. Ila alihisi kwamba kuna kitu ambacho kikiangaliwa vizuri inawezekana tukapata nafasi ya kuweza kuzingatiwa kwamba haikuwa goli. Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Karibu sana, tuko hapa kwa ajili ya kukupa stories za michapo mbalimbali ambazo zimetokea pale Afrika Kusini. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, tuko hapa kwa sababu moja kubwa sana, kwa ajili ya kuipongeza Simba kwa kile kitu ambacho wamekifanya kuelekea kwenye hatua ya finali. Sio jambo jepesi. Stellenbosch nao walikuwa wanahitaji nafasi. Kwa hiyo Simba sasa tunasema kongole sana kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Lakini kikubwa ni mipango ambayo Simba kabla ya mchezo pia walikuwa nayo. Lakini ikumbukwe pia kwamba Simba kama isingekuwa ujasiri au kujiongeza au kukumbuka maneno ambayo tulishaye kuyatamka kwamba wachezaji wa Simba waachane na upumbavu. Lakini pia kwa upande wa captain wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe au Mohamed Hussein Shabalala, kile kitu ambacho ameenda kukifanya sasa hivi pengine tungekuwa nazungumza mengi. Kwa hiyo kama tunaipongeza Simba kuvuka, viongozi wake kuwapongeza, lakini tumpongeze captain wa Simba Mohamed Hussein Shabalala, kile kitu ambacho ameenda kukifanya. Mimi wakati Simba wakicheza mchezo pale Zanzibar, mara baada ya mchezo kutamatika, nikawaambia kwamba Simba alikuwa wana uwezo wa kupata, wangepata penalty mbili ambazo kama Simba, kwa maana ya wachezaji wa Simba, angekuwa sharp kwa maana ya kumwambia mwamuzi kuna kitu kimetokea kule, kuforce kwamba kuna kitu kikaangalia kwenye VAR, huenda Simba wangepata matokeo Zanzibar mapema kabisa. Dakika za mwanzoni kabisa kuna mtu anaonekana inao katika eneo la penalty, kwa maana Stellenbosch mchezaji wao, lakini pia dakika za mwisho pia ilionekana mchezaji alinawa. Lakini hakuna hata mchezaji yote alionyesha kama kuna forcement ya kwamba tunataka mkende kuangalia kwenye VAR. Lakini leo tumemwona captain wa timu ya Simba Hussein Zimbwe, Mohamed Hussein Zimbwe au Mohamed Hussein Shabalala, akienda kumhalasi mwamuzi na kusema tunahitaji hiki. Mwamuzi akimwangalia na muonyesha kitambaa cha unaoza, kwa mimi ninaoza, ninaongea, sisi kama timu, mimi na mwakilishi wao tunataka mkaangalie. Ni kweli tumeona matukio mawili ambayo yameisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine kuepukana na kikombe kigumu na kizito sana ambacho pengine Simba, umeelewa, pengine Simba sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengia kwenye mikojo ya penalty, Simba ametolewa. Lakini kwa msaada wa kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe kaenda kuisaidia Simba. Manake kama ni goli lilikuwa lishazama kimiani tayari, lakini kaenda kumforce mwamuzi. Ukiniambia kwamba yale alikuwa ameona kama ilikuwa offside, itakuwa ni uongo. Ila alihisi kwamba kuna kitu ambacho kikiangaliwa vizuri inawezekana tukapata nafasi ya kuweza kuzingatiwa kwamba haikuwa goli. Lakini mwisho siku ni akili ya kujua kwamba kuna VAR. Kweli akaenda kupushi na mambo mengi yameweza kutokea. Simba wanaingia hatua nusu finali.
Hapa kuna somo kubwa sana, kuna darasa kubwa sana ambalo vilabu vingine wanatakiwa kujifunza kwa Simba kila ambacho wamekifanya, lakini sio kwa Simba tu peke yake. Makapteni wengi wanataka kwenda kujifunza kwa Hussein Mohamed Shabalala ambaye kafanya kitu kikubwa sana. Kama mtu hajaona game atasema mengi, anawezekana aseme kitu cha msingi ambacho kinahusiana na kuzuia kutokea kwa goli ambalo Stellenbosch walikuwa wametupia mpira kwenye kamba. Kama ambavyo nafahamu hata Stellenbosch wenyewe walipata nafasi ambayo walienda kuishadadia kwamba ikaangalia kwenye VAR. Utakuwa unakumbuka penalty ambayo Simba angenufaika kupitia Kibu Dennis, lakini wao wakaenda kumwalasi muamuzi kwamba nataka mkaangalie. Na kweli muamuzi kaenda kuangalia. Mimi binafsi nilikuwa penalty, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa na pushi imewasaidia na goli na penalty haikutengwa. Lakini angalia kitu ambacho ameenda kufanya Mohamed Hussein. Mara zote tumemwona katika matukio muhimu alienda kupush, kutaka vitu vionekane, vitu vitokee na vitu kama hivyo. Utakumbuka pia kuna wale jamaa itabidi wapate penalty, wakaenda Mohamed pia kama mara mbili kaenda kufuata muamuzi. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza. Mimi nishaye kusema kwamba wachezaji wa Simba waache upumbavu. Ni kweli wameshaacha upumbavu. Saluti kwenu. Captain, nilikwambia wewe ni captain, una nguvu ya kupush na Simba ni timu kubwa. Nenda chochote kile, hata kama akijatokea wewe nenda kakipushi, madam kinaweza kukuongezea chochote. Waambie kuna kitu hakijaonekana hapa, tunataka kionekane. Mwisho wa siku ni vile ambavyo Simba wameenda kufanya na wameenda kwenye hatua nyingine. Mimi nimefurahi kwa hiyo, kwa sababu pia naenda kupeleka somo kwenye maeneo mengine, hasa katika timu zingine ambazo zitashiriki mashindano ya kimataifa. Wakati mwingine kama kuna VAR, basi kuna wakati mwingine tumia akili kupushi baadhi ya vitu viende. Hilo ni somo kabisa ambalo Simba wameitoa kwenye vilabu vingine. Mimi niseme kongole sana kwa Simba, wameenda finali sasa. Kuingia finali, tunataka finali mwende mkachukue kikombe. Na nadhani hilo deni ambalo Simba mmeingia finali, mna kazi ya kujibu maswali ambayo Yanga walifikia. Mmeingia finali, lakini Yanga walionyesha umwamba kweli kweli. Mnaenda kukutana na RS Berkane. Kama Yanga ambavyo walikutana na timu kubwa pia, na nyinyi mnataka mkaenda kuonyesha kuchukua ndoo. Ndicho ambacho Watanzania sasa hivi watakuwa nakisubiri. Jibu pekee la kwenda kujibu Yanga vizuri ni kwenda kuchukua ndoo kwa upande wa Yanga, kwa Simba. Lakini kama mtaishia pale ambapo walishia kwenda kuvaa medali, manake mtakuwa mko level moja sasa. Hakuna anayemcheka mwenzie. Lakini kikubwa sana nishukuru benchi la ufundi, nishukuru pia uongozi wa Simba, serikali kwa ujumla ambao wamesupport kuhakikisha kwamba morali na vitu vingine kwa upande wa Simba vinapatikana. Na vyote katika vyote, Tanzania na soka letu sasa linaenda kupata heshima. Simba amecheza kikubwa, mwalimu kacheza kikubwa. Kuna wakati kamlazimu mwalimu abafanye mabadiliko ambayo kila mmoja angeshangaa. Kamtoa Aua, kaingiza mabeki, kaingiza viungo ili kukana mpira na kuzuia mashambulizi ambayo Stellenbosch walikuwa wanajaribu kupushi ili waweze kupata matokeo. Yote katika yote, ukubwa wa Simba Tanzania umeshaonekana. Afrika wanaelewa hiki kitu ambacho kimefanyika. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kwamba umechagua Like Media, na endelea kuwa nasi kila wakati na kila wasaa. Subscribe na kucomment, basi uwe miongoni mwa watu ambao wanakuepo hapa. Mimi bila kusema hongera sana Simba, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mimi ni Mtanzania, lakini kwa maana ya wana Simba walioko Afrika Kusini, hata wana Yanga walioko Afrika Kusini, hongereni sana kwa kile kitu ambacho mmekifanya. Mpaka wakati mwingine, mimi nikushukuru sana na endelea kuwa nasi wakati wote. Hii ni Like Media. Kubumba.